Azimio oye. Oye. Azimio ha. Walimu ha. Walimu ha. Nati. Kupet power. Your Excellency, nataka nikumbusha watu ambao wako hapa na wajui ya kwamba wewe ni mwalimu. Ulianza kazi yako pale University of Nairobi, ukiwa lecturer. Na sisi tunasema once a teacher, always a teacher. Kwa hivyo tuko na furaha sasa kwa the first time, tutakuwa na president ambaye ni mwalimu mmoja wetu. Tukitaka kuja State House, hatuhitaji watu kutupitishia kwa kona zingine. Mambo mawili tu. Jambo la kwanza, wakati ulitoka kwa serikali mwaka 2013, tumefinywa sana. Tumefinywa sana. Tumefinywa? Tumefinywa? Watu wanati tumefinywa? Hata wengine wameniambia hawana nauli ya kurudi nyumbani. Wamefinywa sana na mwajiri wetu TSC, na hiyo ilikuwa inafanyika kwa sababu wewe hukuwa kwa serikali. Mimi najua wewe ni mtu unapenda demokrasi. Mimi najua wewe ndio baba wetu wa demokrasi na unapenda trade unions. Wakati utachukua watamu za uongozi mwezi wa nane, unions will be allowed to do their work. Tunataka tupewe nafasi yetu sisi kama viongozi wa trade unions, tukiongea sauti ya wafanyikazi, hiyo sauti iheshimiwe. Tuko na mwajiri ambaye ukiongea tu kidogo anakufinya. Hata mimi juzi niliongea kidogo nikafinywa. Uko na bahati umefika kama nimetoka kwa hospitali. Labda ungenitoa kule. Jambo la mwisho. Mwaka jana tulipatiwa CBA na Teacher Service Commission. Na naongea kwa niaba ya watu wangu wa NAT ambao ni walimu wa primary, hata wetu wa ECD na ambao ni university lecturers pia wengine wako hapa. Hiyo maternity CBA tulipewa haikuwa na shilingi hata moja, Your Excellency. Inaitwa maternity CBA kwa sababu ilipatia walimu ruhusa ya kuenda kuzaana. Saizi wamesema mwalimu akipata mimba kwenda kuzaa anapatiwa leave ya miezi 4. Na sisi tunajua kwamba kupatia mtu mimba si kazi rahisi. Uwezi pea mtu mimba ukiwa na njaa. Sasa hata hiyo maternity CBA, Your Excellency, walimu wameshindwa kuitumia kwa sababu hawana nguvu za kwenda kuzaana. Sisi tunataka tukuombe kwa kauli moja. Wakati utaingia pale mwezi wa 8, upeane executive order, Your Excellency. Hiyo CBA ambayo TSC walipeleka employment court, we want to have it recalled. We want the unions to sit with the TSC and negotiate another document. Otherwise, tunakuombea utembee vizuri, urudi tena. Mungu akubariki.